Yeah. Okay, alright, basi nam yapo ni episode ya 18. Ni ngoma nzito. Machine bab kubwa. Ebwana, hii wanaita Crazy Soja kutoka ndani ya mitambo ya Mafia Respect Family na Suniri DJ. The love voice kipenzi cha wana na ni Four Fires. Hii ni Four Fires. Na ni ya tatu katika zile nne za moto. Buka ya kwanza ni picha wanaita Behind. Alafu baada ya kumaliza hizi picha, tutahitaji komenti za wadau. Ipi ilikuwa ni hatari sana kati ya picha hizi nne za moto? Ipi ilishika namba moja? Sisi tumeitunuku ya kwanza Behind. Alafu ya pili tumeitunuku Beast Ride. Ya tatu tumeitunuku Machine hii hapa wanaita Crazy Soja. Ya nne tumeunganisha Sharpshooter the Returning kwa sababu ilishawahi kuitoa, kwa hiyo uliendeleza. Kwa maana haikutupa mudi mzuri ya kuifanya kuwa katika nafasi fulani. Yes, lakini sasa wewe mdau na mshabiki, komenti yako katika hizi picha nne za moto zote, ipi ambayo ndilikuwa ni hatari? Basi utakapopata hizo komenti pia tutatangaza. Okay, unaweza kutuma message kupitia namba zetu za simu 0654 88 6091. Yes, utataja ipi ambayo ni kali na utataja wapi upo. Tutakutangaza pia. Yes sir. Katika picha zingine zile Four Fires. Asante sana. Twende. Tusonge mbele. Mimi nina nguvu gani sasa? Hmm? Yuki bei huo lesi. Buru ra wo gei ni ge tongkuai. Zenmeyang? Da le zhemo jiu shi you dian lei. Buguo ye chabuduo le. Wo ye gai chu qu le. Wo zhen xiang kan kan ni you shenme ben shi chuang chu qu. Ni men zhe ge ji guan de xue hen li hai. 不过你们的布置还是有破绽。我之所以陪你们玩了这么久，只不过是因为我在等而已。等？你恐怕是在等死吧？我只是在等一个机会。好，那我就给你这个机会。 Wakazidi kujipendekeza. Aliwatwanga kisawasawa. Dada Deki. Hey, vipi, kuna wengine huko? Lete wengine. Kama wapo lete, maana sasa hivi anawataka kweli, ashawajulia. Binti mbije tuelekeze mwenyewe tu. Kambia Sure. Kweli uko imara, nimetambua uwezo wako. Nimeelewa kabisa vile ambavyo upo. Lakini ili kusalimisha maisha yako, uweze kutoka hapa, maana hapo ulipo ni kama kwenye kifungo. Lete mpango wa X1 hapa. Hasa mimi sifahamu chochote kuhusu mpango wa X1. Mbavu anafungua tu. Kuruta huyo hapa. Kitu. Haya, binti anashangaa. Muone anazidi kujileta, akakamata pipe. Kuna yes. Sasa nikapata pipe atamkoma. Binti anashangaa, Mungu wangu wewe. Muone anakuja sasa kijeshi jeshi. Maana sasa hivi ndo anaingia kijeshi. Semekamata silaha bwana. Akapiga mahesabu yake. Binti uko upande gani? Wakatoa upande wa pili huku. Hali ni ngumu bado. Yes sir. Kila kona hali ni mbaya. Tuende sambamba, sema. Siwezi kukubali kirahisi namna hii bwana. Mheshimiwa, hali ni mbaya mbala. Watu hawa ni wengi mno. Wamekuja na silaha nzito.
sasa watafanya nini? Wanazidi kuwasogeza. Hadi sasa hivi na maana kuna taarifa yote kuhusu Surui. Mheshimiwa. Lazima tupate mbinu mbadala kwa sasa. Binti akasema hii sio swala kuweza kukaa kizembe namna hii, acha mimi niweze kuunganika. Sio rahisi namna hiyo. Wao lengo lao ni kupata mpango wa X1. Kwa hiyo sio rahisi kwenda kuunganika hapo kama tunaweza kutoka salama. Basi ikiwa kama hivyo, basi tupange mpango kukimbia. Tupasi kuweza kukaa hapa. Tutoroke kabisa, tutafute sehemu ya kujificha. Mtoto hakika na imani anasema Sura akiwa hapa kila kitu kitakuwa sawa. Tusubiri kidogo. Asubirie kidogo Sura. Wakatoa Sura huyu kupanda pili. Anazidi kufungua ile milango. Anasikia tu sauti. Naona jitihada yako ni nzuri sana. Ongeza juhudi zaidi, maana wenda ukafanikiwa. Akaona vioo, anamuona kwenye kioo, akaanza kuvunja kioo kimoja baada kingine. Pumbavu wewe. Nichezea akili wewe, nitakusanukia mwenyewe. Shenzi kabisa. Vunja vioo vya kutosha. Sasa ni vioo vilivyotengenezwa ni mtu yuko mbali, lakini bado ulikuwa unamuona yuko kule. Kwenda kufungua namna hii. Haya. Uso kwa uso amemkuta sasa. Maana ile kumtriki kwa vioo. Vioo vingine vimevunjwa, kwa hiyo triki zinakuwa ni chache. Mwisho siku huyo hapa. Mtu anataka kuleta umbea. Akakamatwa. Najua mnamkubali sana bosi wenu. Kwa naomba muache njia. Kama mambo mengine kuendelea, akacheki mazingira. Aka timing akasema na hapa najua hakuko salama sana. Lazima kutakuwa na mitego. Kwa ikiwa ingekuwa vyema mngejisalimisha na mimi nipite. Na kiongozi wenu ni muache akiwa salama. Sasa mwamba alifika pale pale alipoingilia. Sasa ndo akafika, sasa namteka binti na kutoka naye. Anasema ni hatua kadhaa tu mambo yataharibika. Apiga mulikitu, ilikuwa kombora mzee. Vunja. Mume akapotea upande wa pili. Binti huku. Yeah, anasiri kusonga mbele. Mwamba nalalamika hali mbaya, anasema ngoja nije hapo. Anasema sawa, mi naenda hapo hapo bwana. Sasa jamani, hii ni ngumu sana. Wenda hapo ni ngumu, lakini hawaelewi. Mara ghafla simu inaingia ya mzee mzima Surui. Surui tayari ameshamkamata huyo binti. Anasema narudi sasa hivi. Anasema Surui anarudi sasa hivi. Yuko njiani, amefanikisha kila kitu. Okay, sasa mbinu mbadala kuhakikisha kwamba kuwapotezea muda pia watu. Mama anapiga mahesabu, anafanya nini wakati wao wazee wazima wanazidi kuingia chambers. Zile chambers za maana. Wanatakiwa kuweza kufika moja kwa moja huko maabara. Surui huyu hapa. Kamata huyu binti. Takataka hii nichezesha, imenimpotezea muda sana hii. Yes. Ingiza kwenye gari, ameifunga kwa nyuma. Yes, sasa yanazurudi upande wa pili kwa ajili ya kuweza kuwasha gari kuondoka. Washa gari. Ngoma iko empty. Sema sawa sawa, washa twende, maana mbavu wewe. Na maana kumbe umetriki paka huko. Sio rahisi. Yaani sio kirahisi hivyo yani. Wewe kaminya hapo shingoni. Zima gari. Kibo. Sasa atafanya nini? Nataka kuenda mwamba, hali yake kidogo sio nzuri kwa sababu amepigana huko ndani, amechanjwa chanjwa na visu. Sasa akabahatika kuvuta simu. Simu ni moja kwa moja kwa mtoto mrembo Victoria. Kwa Sure. Oh Sure. Nini shida? Uongei, nini tatizo? Akaambia kuna tatizo kidogo, nahitaji kuweza kupata msaada. Msaada wa, nataka kupata gari. Kampa direction. Letee gari haraka sana, nataka niweze kuwahi kwenye kampuni. Yes. Gari haraka sana apate ili aweze kuondoka hapa. Akakumbuka siku ile alipewa kile kichupa na mtoto wa kike. Anasema ni antidote kutoka katika mpango wa X1. PTCD. Kwa jaribu kuweza kutumia uende kukusaidia. Okay. Jaribu kuweza kutumia, inampa nguvu. Itampa power.
Sasa wengine tutakuwa kuweza kutoka hapa jamani. Leo atakuwa na shamba shaho juu. Kuelekea huko ni ngumu sana katika maana. Tunapaswa kusubiri hapa sura anarudi sasa hivi. Hatuwezi kukaa hapa kizembe wakati maabara hatujui koje. Huenda ikawa ni hali ngumu katika maabara. Lazima tukatulie kule ili tuangalie utaratibu na kuaje. Sasa basi sawa, hiyo ni nzuri. Mimi acha niende huko. Binti anarudi anakwenda katika vita. Anambia mimi niache niende huko alafu wewe. Lakini hatari huko. Wewe tu. Msiogope, suruye akinikuta huko ni sawa. Nyinyi kajificheni maabara. Mambo ni freshi, mimi napambana. Lakini tafadhali tutu. Oh, tutu amekwenda katika vita. Wakati huo kuna ndinga inakuja katika maeneo. Mwamba huyo hapa amesimamisha. Yes. Ndosania. Hapo mbavu na kanja ningekuumiza sema na mambo ya msingi haraka haraka. Okay, hamna noma. Nashukuru sana mwanangu. Washa ndinga. Oya. Eh. Ula na huyu sumaka huyu. Basa. Sasa hatuna jukumu lingine kwa wakati huu. Lazima tukajifiche maabara. Lakini mheshimiwa, ni hatari. Tunapaswa kuweza kumsubiri Surui. Leo bwana mkubwa naye pia anaingilia katika hili jambo. Anasema tu kule X1 kule lazima pawe salama, kumbe anataka kule pawe wazi ili wengine waweze kuingia kule. Anasema tunakaribia kuweza kufika sehemu sika. Lakini sasa wameanza kuzuiwa bwana. Sehemu wanapopita wamefika katika sehemu ambako kuna vita. Kwa hiyo kufika katika maabara ni ngumu pia. Yes. Mtoto kike yeye yuko hapa. Ye bwana. Sasa twende sawa. Norton. Zidi kupambana namna hii. Yes. Bwana. Wakati wa mnyama anakuja. Na anakuja na speed ya hatari Surwe. Kama atawahi kuhakikisha kama anatoa msaada. Yes, acha tuone na kuaje baba. Sasa tungemsubiri Surwe hapa hapa. Mzee ameshachezwa na machale. Anataka aende kule kule maabara. Yaani kama kujificha wakajifiche kule. Eh, hey, hakuna zao la kukaa kizembe sehemu kama hizi. Itakuwa ni hatari. Sawa sawa. Tuma kwanza kijana kwa ajili ya ukaguzi maalum. Sasa hatuna hatua nyingine tena. Hatua iliyobaki ni kuhakikisha kwamba chumba kile inatoka kiweze kuwekwa salama. Yaani maabara inatakiwa kuweza kupata ulinzi. Mm. Bwana moto huko ni mzito eh. Moto ni balaa. Hapo kati jeshi la polisi linazidi kupoteza watu mmoja baada mwingine. Wanyang'anyo wanazidi kuja namna hiyo. Ye bwana. Yes. Sasa twende sawa, ni kujitolea muhanga kusonga mbele. Hakuna kurudi nyuma. Maana unaporudi nyuma adui yako pia unamfanya azidi kusogea. Anazidi kusogea. Yes. Wanajisogeza. Norton ghafla chapo mtu ya mgongo. Majeshi yanazidi kuongezeka upande mwingine. Ee bwana, ni harakati ngumu. Ghafla. Alichotwa mtu tama moja zito. Turtu amefika. Ala! Leto mbea. Hii namba ni ngumu. Piga daga namna hiyo. Kudadadeki. Ha, uko binti na kurupuka sasa. Guruyuni. Anakurupuka sasa hivi. Anjitoa uko walipoweza kufungwa. Sasa. Mpango wake umefeli. Lakini pale pale jeshi linafika. Nani huyu? Ni Victoria. Kumbuka alishapewa taarifa kitambo. Kuna ataka moja nimeiacha hapo kwenye ndinga. Uifuatilie. Kwa hiyo Victoria, mwisho wake nadhani utakuwa ni huu hapa. Ruyuni. Sasa unapaswa kuweza kuongozana sisi. Mchukueni. Mchukueni huyu takataka hii. Wakati huo walikuja moja kwa moja mpaka maabara, huku ndiko ambako unahitajika kupata usalama. Sasa wengine warinde huko. Yes. Sasa inawezekanaje kuja huko? Leo kulikuwa kuna box fulani ambayo ilikuwa inahifadhiwa hapa. Sijui ni mabox ya nini hayo. Anasema hapa panahitaji ulinzi wa kutosha. Hatuwezi kukaa kizembe kama vile unavyoweza kufikiria. Yaani tukikaa sehemu nyingine tofauti na hii maabara itakuwa ni hatari. Wakati Surui huyu anapigwa simu. Oi. Surui. Vipi? Tuko katika upande wa maabara huko. Anasema ndani ya dakika kama 20 nitakuwa hapo. Fanya haraka sana. Changamsha maana ni hatari. Yes, ongeza speed. We. 爸爸
Baba. Okay, lo Sure shift. Anasema Sure nimemuonya afike ndani ya dakika 10 japokuwa amesema ndani ya dakika 20 atakuwa hapa. Basi sawa, mpango wetu wa kisiwani nadhani utakuwa salama. Kwa wakati huu kama dakika 10. Majeshi yatapambana kuhakikisha kwamba mambo yote yanakuwa salama. Yes, sasa nabidi kumtoa hapa. Ulinzi upo hapa. Abaki askari mmoja pamoja na bwana mkubwa. Kikubwa ulinzi unahitajika katika laboratory. Kashu我在凌云之药能做的今天这个位置，我打心眼里感激你。所以说，凌云之药有我的一份心血，我理所应当留下来。把遥控器给我，伊丽。如果要是遇到什么不幸，就当是我为凌云之药还有傲雪姐的最后一份礼物。 我以前对你有误会，对不起。哎，好了，这个时候别说这些了。我们虽然分手了，但我从来没怪过谁。我知道是我配不上。 Sasa mwamba alisema Soying atabaki hapa akiwa na mlinzi mmoja. Wengine watu wakienda kutafuta chumba cha kujificha zaidi itakuwa ni sawa. Atabaki na uchali. Kweli sema sawa. Hiyo ni poa. Sasa sisi wengine hebu niendeni haraka sana, maana hata maadui pia watataka kuja huko. Kwa ni makini hapo. Nabili pa yuko urinzi hapa. Kumbuka aliyebaki ni spy. Wanatakiwa palindwe, wanamuamini. Wakati mwamba anazidi kuongeza speed namna hii. Yes. Binti na mzee walitoka hapo. Wanatakiwa kwenda kutafuta sehemu ya usalama zaidi. Nasema tutamsubiri Sure hapa katika chumba changu. Katika maabara yake, yani katika hii ofisi yake ndio atamsubiri hapa. Mwamba anabaki kwa ajili ya kulinda huko. Soying sambamba na Chali huyo. Muda ndo unakaribia wa misheni yake. Oya. Oi, wewe lana. Ah, kwa nini usiendelee na mipango mingine ya kulinda huko nje? Sema nimeambia linde hapa sitongoa mguu. Tutalinda hapa mpaka basi. Tutakaa pamoja, usijali. Ah. Sikiliza nikwambie kitu, sawa eh? Ni tu lindo. Sawa, kapteni amesema hivyo lakini tukumbuke kwamba tunahitajika kuweza kulinda nje kabla ndani bwana. Lindo shi zhang. Nasema siwezi kutoka. Tobisha alimchoma visu. Mwamba ligoma kabisa kutoka, alimfinya. Sasa maana utasamee tu. Utasamee tu. Se. Alimchoma visu mwana. Mwamba na hatimaye kisu akitupa chini namna hii. Let's go maniga. Info fires. Ni hatari. Aya, tuna tukafahamu inakuwaje. Bado harakati ni nzito na hapa ni episode ya 18. 19 hapa inakuja. Tuongozane pamoja, mashine ni nzito. Wanaita crazy soja, mwanaume anakuja. Mwanaume kaza anakuja. Na huku mzee baba anasaliti kampuni. Je, ikifahamike inakuwaje? Karibu.